Leka binyo kuwinya kwatu. Watefo tumta. Minisio hii wako wanapiga hii. Minisio hii na kamata bor. Ange hapo. Minisio hii iko wanapiga. Minisio hii bali. Naam, ni majira ya jioni mpendwa msikilizaji, tuko pamoja nawe muda wote kwa ajili ya kuja kukuletea kile ambacho kinaendelea huko kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu Kusini, ambako hali inaendelea kuwa tete kabisa. Hii ni Amani TV Media, na kusubscribe channel hii, kucomment na kusambaza habari zetu kwa walio wengi ili naendelee kuzipata kama kawaida. Kama kawaida yetu, kila saa zinavyozidi kusonga ndipo mambo yanazidi kubadilika kwenye uwanja wa vita. Wataalamu wanasema ya kwamba vita ni kama mchezo wa mpira wa miguu. Mnaweza mkabeba asubuhi lakini jioni mkakuja mkafungwa. Sasa ni kipi kilichopo kwa sasa kwenye uwanja wa vita mpendwa msikilizaji? Cha kwanza, habari kuu tulionayo, Burundi yatangaza vita sasa na Rwanda baada ya mabomu kadhaa kuweza kuanguka katika ardhi yao. Mabomu ambayo yalitumwa na vikosi vya waasi wa AFC M23 kutoka Kamanyola imesababisha Burundi kutoa ruhusa, yani kuamuru majeshi wake kutumia aina yote ya silaha iwepo zitahitajika uko kwenye uwanja wa vita. Moja kati ya jambo ambalo inaonekana kwamba vita hivi vinaelekea pabaya. Mpendwa msikilizaji, yote haya utakuja kuyasikia pia katika taarifa yetu hii ya jioni ya leo, ambako tunakuletea habari tosha kuhusu yote yanayojiri sasa kwenye uwanja wa mapambano. Moja kwa moja tufungue kurasa wetu wa habari na habari kutoka huko Kamanyola. Taarifa zinatufikia kutoka kwenye uwanja wa vita zinasema kuwa jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo limefanikiwa kuharibu ngome kubwa ya waasi wa AFC M23 pamoja na majeshi wa Rwanda katika eneo la Kamanyola. Chanzo cha kijeshi kilichonukuliwa kinasema kuwa kuna uharibifu mkubwa uliosababishwa na operation hiyo na kwamba idadi ya waasi waliouawa ni kubwa zaidi. Kwa mujibu wa chanzo hicho, miongoni mwa waliouawa anatajwa kuwa afisa wa ngazi ya kanali wa jeshi la Rwanda, japo taarifa hizi bado hajathibitishwa na mamlaka huru. Wakati tukio hilo likiripotiwa katika eneo la Luvungi Center, kumekuwa na milipuko mikubwa inayoendelea kusikika, na hali hiyo inasababisha wakaaji wengi kuweza kuelekea Sange, huku wengine wakielekea hadi ndani ya mji wa Uvira. Mapambano haya leo yameanza katika majira ya asubuhi saa 11, ambayo ilikuja na kasi kubwa. Waasi walikuwa wakijaribu kusonga mbele kwa lengo la kupanua maeneo yao na kuingia katika mji wa Katogota ili wapate fursa ya kuingia Lubarika pamoja na Luvungi. Moja kati ya lengo kubwa ambayo imekutana na upinzani mkubwa, kwa sababu majeshi wa Kizalendo, majeshi wa FARDC pamoja na majeshi ya Burundi walifanya jitihada zao na kuweza kuzima shambulio hilo ambalo lilikuja na kasi kubwa majira ya asubuhi. Lakini majira jioni hapa tunapozungumza, mpendwa msikilizaji, Wazalendo waendelea kutangaza ushindi na kusema ya kwamba wako imara kwenye ngome zao, ambako waasi walijaribu kuwatikisa, lakini walihakikisha kwamba wanafunga njia zote ili waasi wasiweze kupata njia ya kuweza kupenya kutoka kwenye uwanja wa vita. Msemaji wa kundi la Wazalendo uko Kabare, ambaye kwa sasa anapatikana ndani ya uwanja wa vita maeneo ya Lubarika, Mheshimiwa Abubakar, anaeleza hali na matokeo halisi ya mapambano ambayo yameripotiwa kwa siku nzima ya leo. Karibu kamanda, na labda ungeanza na kujitambulisha vizuri ili wasikilizaji na watazamaji wapate kusikia kile ambacho kinaendelea huko mliko kwenye uwanja wa vita. Hali iko namna gani kiongozi? Jambo wana mtangazaji wa Amani TV. Bwana mtangazaji, nataka kujulisha habari ambazo za uhakika zinazopatikana katika uwanja wa vita leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Kwa siku ya leo adui alitaka kutafuta njia kwa kutaka kujipenyeza ili kuchomokea Lubarika ndani kwa kuchukua mbinu za kuja Luvungi pasipo kupitia barabara kubwa inayotokea Luvungi hadi Kamanyola Katogota. Lakini adui anapojaribu kufanya kila mbinu ambazo anatafuta kuzitumia, anakutana jeshi letu liko imara, Wazalendo wako imara pamoja na FARDC.
Bwana mtangazaji, najua ya kwamba huko ambako mliko Uvira mna paniki, watu wanawapaniki kusema ya kwamba Luvungi imeshakuwa mikononi mwa adui. Ni uongo. Mapambano bado yako Katogota, Kamanyola, isipokuwa ni mabomu ambazo adui anapiga kiolela kwa kutaka kuumiza raia. Unajua bwana mtangazaji ya kwamba vita ya leo ni silaha ambazo nzito, ni zile silaha za masafa marefu. Na unajua kama Wanyarwanda ni watu ambao wameshazoea kuua raia yetu, ni watu ambao hawana huruma. Sasa pamoja na hayo yote, pindo wanapoona mbinu zao zimefeli, wako wanatupa mabomu makubwa Luvungi, Lubarika, Lupango kwa kutaka kuumiza raia. Sasa pamoja na madhara kama na ile, ndo kitu kinachowapa raia uoga. Lakini kwa kweli jeshi letu la FARDC liko imara, wazalendo wako imara katika uwanja wa vita. Ndo hivyo tena bwana mtangazaji, unajua mimi kama vile msemaji wa jeshi la Kabare vile leo saa 11 M23 wamekuja kwa wingi sana. Unajua kama tokea jana meli zilitoka Goma kwa kuleta wengine maaskari kuja kupana Ramforo, Kabare, Kamanyola. Jana maaskari wameingia wengi sana ambao walikuja na meli inayoitwa Emmanuel. Jana bwana mtangazaji, kama huwa wakongomani wengi wanajishughulisha kusema kama vita imeisha kwa mikataba. Lakini sisi ambao tunaishi katika uwanja wa vita, sisi ambao tuko tunaona mbinu ambazo M23 pamoja na AFC M23 na serikali ya Rwanda na Uganda banaendelea kutumia, hawategemei masuala ya mikataba hata dakika moja. Kwa sababu tokea usiku wa jana maaskari wako wanatokea Rwanda usiku wote kuingia Bukavu Kamanyola Mwenga, wengine wanaenda huko sehemu za Bunyakiri. Kwa leo huko sehemu za Chivanga kumetokea mapambano makubwa sana, ambapo wamepeleka gari karibuni 3 za kivita char de combat. Na upande wa Mudaka vile askari wetu wangali imara, kwa sababu unajua pale kuko kiongozi Egle, pako komanda Mabaki, ni watu ambao kabisa wamejitolea kinagaubaga. Isipokuwa tunaendelea kuomba serikali iangalie namna ya kuwasaidia wazalendo wa Kabare, iangalie namna ya kupatia FARDC, iwaunge mkono kama vile FARDC inayopatikana huku RN5 na RND ya kupanda Mwenga. Kwa sababu ana mtangazaji, wazalendo wa upande wa Kabare wanajikuta Sekomsi wako DLC, kwa sababu leo inakaribia takriban juma mbili hizi wanapigana mara kwa mara, asubuhi kama vile mchana, lakini hawapati msaada wa serikali, hawapate vifaa kutoka serikalini. Kwa hiyo bwana mtangazaji, hizo ndizo habari za leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Kwa kweli upande wa Lubarika, Lupango, Katogota, Buringa, Luvungi, wanajeshi wako imara, kwa maana adui hajatutikisa hata mara moja. Sisi tupo na kazi inaendelea kama kawaida pamoja na jeshi letu la FARDC. Kazi inafanyika kama kawaida, isipokuwa sisi tunaomba serikali kuchukua hatua ya moja kwa moja kumpiga adui pasina kumbembeleza, kwa sababu adui mwenyewe ameshaonekana ya kwamba hana lengo la kurudi nyuma kama wanavyotudanganya Washington na Doha. Adui ameshaonesha moja kwa moja yeye mambo ya mikataba haitaki, malengo yake ni kudhibiti province nzima Sud Kivu. Bwana mtangazaji, kwa kukujibu kwa kubainisha, vile mimi ni msemaji wa wanajeshi wazalendo katika teritwari ya Kabare, kwa sababu Mudaka ni katika teritwari ya Kabare. Kwa kweli tokea jana mapambano yalikuwa makali zaidi. Nafikiri video umeziona, pindi wazalendo wetu, pindi kamanda zetu ambazo tumeziacha huko zilifanya kazi na kujielekeza huko Mudaka na wengine Muresa, wakiwemo na matumaini
ya kujielekeza Kavumu na wengine kuelekea Bukavu. Ilionekana leo tarehe 5 M23 akaja na ramforo ambayo ni nyingi zaidi, kwa sababu usiku wa jana duru zetu zilionyesha kuna meli ambayo ilitoka Goma ikatua wanajeshi wa Uganda na Rwanda hapo Bukavu. Wamoja wakaenda upande wa Nyangezi na wengine wakakuja upande wa Mudaka, na hao waliokuja upande wa Mudaka ndio ambao wameanzisha tena mapambano leo tarehe 5 pamoja na vikosi vyetu ambavyo viliongozwa na General Mabaki pamoja na General Egle na koalisyon nzima ya operasyon ya wazalendo ambao walikubali kufanya muungano kwa pamoja ili kumpiga adui. Unajua bwana mtangazaji, kama wanavyotuambia umoja ni nguvu na matengano ni udhaifu. Unajua wazalendo wa Kabare pindi walipojikuta ni kitu gani kinachosababisha kukawa kunaonekana ukosefu wa nguvu zaidi upande wa wazalendo, ilikuwa ni sababu ya kusema mtu mmoja iko naenda mwenyewe vitani na kikosi chake. Basi katubidi sisi kama vile wazaliwa wa Kabare wote kwa jumla kuhimizana na kufanya koalisyon ya operasyon kwa kuchanga nguvu kwa pamoja ili kumpiga adui. Na hiyo koalisyon ambayo ilikubali kujikoalize juu ya operasyon ikawa imenichagua mimi Abubakar Zindula Nshombo kama vile msemaji wao na mwakilishaji wao kunako 33e Region Militaire uko Uvira. Bwana mtangazaji, wazalendo wanaendelea kulia msaada wa serikali kwa sababu bado serikali haija usapoti uwanja wa vita 100%. Unajua ya kwamba serikali yetu bado ilikuwa ingali na heshimu masuala ya CCLF na ilikuwa inafikiria ya kwamba kama wanavyosema Doha, kama wanavyosema Washington wazungu kumwambia Kagame atoe vikosi vyake, basi hili swala likawa linasababisha serikali yetu pamoja na government yetu kutochukua hatua ya masuala ya vita, kwa sababu unajua huo mkongomani hanaga ushupavu wa kuruka mipaka. Mkongomani huwa hana tabia ya kuvunja mikataba. Isipokuwa bwana mtangazaji, mimi kama vile msemaji wa wazalendo wa Kabare, katika hatua ambayo imeonekana wazi majeshi kuingia muda wote ule kutokea Ruzizi Premier, Ruzizi D na wengine kuja ndani ya meli kutokea Goma, imeonyesha moja kwa moja ya kwamba Kagame pamoja na Uganda na nchi zingine ambazo zinawapa usapoti hawana malengo ya kusuluhishwa kupitia mikataba, isipokuwa wameonyeshwa ya kwamba mbinu zao ni vita. Na ndio maana sisi wazalendo tunaendelea kusema serikali ya Kongo ichukue hatua ya kuwagawia wazalendo wote silaha na kuwapa vifaa vya vita, kwa sababu sisi wenyewe tunazo nguvu za kujigomboa. Nimekuambia kwamba tunajiunga moja kwa moja na wazalendo kutoka kwenye uwanja wa vita ili walete zile za ukweli, si zile za kubuni. Ndio maana tunakuletea habari na chanzo, yani tunakuletea habari na tunakusikilizisha kile ambacho kinapita kwenye uwanja wa vita. Hivyo ili uendelee kuwa nasi na kuomba usisahau kusubscribe channel hii, kucomment, lakini pia kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi ili na uendelee kuzipata kama kawaida. Na sasa jielekeze uko Burundi ambako taarifa zimetufikia jioni hii kutoka katika mpaka wa Burundi na Rwanda zinaonesha kuongezeka kwa mvutano wa kijeshi baada ya kile kilichodaiwa kuwa mashambulizi ya mabomu yaliyovuka mpaka na kutua ndani ya ardhi ya Burundi. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama vilivyoko karibu na eneo la tukio, mkuu wa majeshi wa Burundi ameripotiwa kutoa maelekezo mapya kwa vikosi vyake, akiamuru jeshi kutumia aina zote za silaha nzito endapo zitahitajika kujibu kile kinachoelezwa kuwa ni uchokozi kutoka upande wa Rwanda pamoja na vikundi vinavyoshirikiana navyo ikiwemo wahasi wa M23.
Taarifa hizi zinasema kwamba mabomu yaliyodaiwa kufyatuliwa kutoka eneo la mashariki mwa Kongo ambako mapigano kati ya FARDC, jeshi la Burundi na waasi wa AFC M23 yakiwa yakiendelea yameanguka upande wa Burundi, hatua iliyochukuliwa kama uvunjwaji wa usalama wa mpakani. Wakaaji wa vijiji vilivyo karibu na mpaka wanaripoti kusikia milipuko mikubwa ikisababisha hofu na baadhi ya familia kuanza kuondoka maeneo ya mpakani. Baadhi ya mashuhuda wanasema kuwa askari wa Burundi wameanza kuimarisha doria na kuongeza idadi ya wanajeshi katika eneo ya mpaka, huku magari ya kijeshi yakionekana yakisafirisha vifaa vizito kuelekea kwenye uwanja wa vita. Serikali ya Burundi haijatoa taarifa ya kina kwa umma, lakini vyanzo vya kijeshi vinadai kuwa majibu makali yanaweza kutolewa wakati wowote ikiwa mashambulizi ya kuvuka mpaka yatajirudia. Kwa upande mwingine, hakuna taarifa rasmi kutoka Rwanda kuhusu tuhuma hizi, na hivyo hali inaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi ili kubaini ni kipi ambacho kitakuja kutokea. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kwamba kile kinachoendelea sasa kinaweza kuongeza hatari na kuongezeka kwa mvutano wa kikanda, hasa ikizingatiwa kuwa mapigano kati ya jeshi la Kongo, majeshi wa Burundi na waasi wa AFC M23 tayari yameleta hatari kubwa katika maeneo ya jimbo ya Kivu Kusini pamoja na jimboni Kivu Kaskazini. Wananchi wa maeneo ya mpakani wanaombwa kuwa watulivu, kuripoti harakati zozote zitakazotia shaka na kufuatia maelekezo yatakayotolewa na vyombo vya ulinzi vya usalama. Kwa sasa hali inaripotiwa kuwa tete na inaweza kubadilika wakati wowote uko kwenye uwanja wa vita. Tutazidi kukuletea taarifa zaidi mara tu zitakapopatikana kutoka kwa vyanzo vyenye kuaminika na mamlaka husika uko kwenye uwanja wa vita. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, haya ni yale ambayo yanaendelea uko kwenye uwanja wa vita. Kwa hivyo endelea kuwa mwaminifu kwetu ili upate kuhabarika na habari za ukweli na za uhakika. Hii ni Amani TV Media na tunaweka nukta katika habari zetu za jioni ya leo. Tukutane tena katika habari zetu za hapo baadaye. Wepo zitakuja moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa mapambano. Usisahau kushare habari hizi kwa walio wengi zaidi ili naendelee kupata taarifa zetu kama utakavyokuwa unazipata wewe. Na kuaga kwa kusema bye bye.